padri wa dhehebu la Katoliki Joseph Kariuki aliweza kuaga dunia, jambo ambalo liwashangaza wengi sana. Inadaiwa kuwa padri huyo aliingia kwenye chumba cha kulala na mwanamke mmoja wa miaka 33, na baadaye katika tendo la ndoa huyo padri akaweza kupoteza maisha yake. Sisi kama Dr. Sumu Channel tunaendelea na upekuzi hapa na pale ili tukaweze kuletea habari sahihi. Let's pray for our priests and pastors generally that they may overcome temptations. They are human beings, so let's not judge or condemn. Subscribe, they intercede for us. They face a lot because of all of our souls. May they be led.